ukipata manzi yako amekuinfect na sarcasm unaweza do. Are you ready for the laughter of your life? Na munyuria. Street quiz. Funniest name you have ever saved in your phone. Mpita njia. Trick questions. Ukipewa chakula kidogo kwa mazishi yako utafanyaje? Kwa mazishi. Nitaendea addition bana. Street talk. Simon, ni nini mamako ajui kukuhusu? And many more that would extrapolate your adrenaline. Voice of the Street with Mike Umbati. Where we give you positive vibes, laugh and learn at the same time. Every Saturday at 7:30 p.m. Only on Humble Touch Television. Ule beshte wako wa close sana. Umepatana naye all of a sudden ana smoke oxygen. Utamfanya ana smoke. Nitamu advise aje kitu kaa hiyo juu si poa kwa maisha yake.